Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Uko nchini Somalia, Umoja wa Mataifa wajengea uwezo waandishi wa habari wanawake, na sasa wenyewe ni mashuhuda wa usemi ya kwamba mwanamke anaweza. Bilani itadhihirisha kuwa waandishi wa habari wanawake wanaweza kufanya maamuzi. Itaondoa fikra potofu kwamba wanawake hawawezi kuwa wakuu wa madawati ya uhariri, watengeneza filamu, wahariri wakuu, wakuu wa mipango ya vipindi. Itaonesha pia uwezo wa waandishi wa habari wanawake. Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili, tunakuletea tofauti ya maneno elekeza na eleza. Karibu. Ni Alhamisi tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2024, siku ya kimataifa ya samaki jodari. Nami ni Asumta Masoi, ni kukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, New York, Marekani, kukuletea mada kwa kina leo kikupeleka nchini Somalia, kumulika chombo cha habari Bilan kinachoendeshwa na wanawake pekee. Lakini kwanza ni fursa ya Flora Nducha na muktasari wa habari. Asante Asumta. Naanzia Afrika Mashariki, nchini Kenya, ambako mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha yameathiri maelfu ya watu, yakileta vifo lakini pia kuwaacha wengi bila makazi. Umoja wa Mataifa unaendelea kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine ili kuwasaidia waathirika, kama anavyofafanua Stephen Jackson, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya. Amongst the kinds of support we've been giving it, baadhi ya msaada tunaotoa ni pamoja na makazi ya muda kwa waliopoteza nyumba zao, na chakula, dawa, hela, mablanketi, vyandarua vya mbu, kwa ushirikiano wa Umoja Mataifa na wadau husika. Kufikia sasa kiasi cha watu 125,000 wameweza kupata usaidizi. Tunadhani sehemu nyingi zaidi za Kenya zitahitaji msaada wa ziada na dharura. Gaza, ripoti mpya pamoja iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP na tume ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kiuchumi na kijamii kwa nchi za Asia Magharibi ESQUA, inasema vita inayoendelea Gaza imesababisha athari mbaya za kiuchumi na maendeleo ya binadamu katika eneo zima la Palestina, na inasisitiza kwa mara nyingine hitaji la dharura la kusitishwa kwa mapigano na juhudi endelevu za kushughulikia mzozo wa kibinadamu na pia kujenga upya uchumi pamoja na miundombinu ya Palestina. Namalizia na Niger, ambayo mwaka huu inakabiliwa na ongezeko la 50% la wagonjwa wa uti wa mgongo au meningitis ikilinganishwa na mwaka jana, limesema shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO. Jumla ya wagonjwa 2012 wameripotiwa na vifo 123. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Asumta. Asante sana Florence kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tunakwenda Zanzibar nchini Tanzania kupata tofauti ya matumizi ya maneno mawili yanayoshabihiana. Salia papo hapo tafadhali. Kutoka New York, sauti ya Umoja from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube, habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kesho tarehe 3 mwezi Mei ni siku ya kimataifa ya uhuru wa vyombo vya habari, ikijikita kwenye umuhimu wa uandishi wa habari na uhuru wa kujieleza katika muktadha wa kukabiliana na janga la tabianchi. Na ndio maana leo tunamulika chombo cha kwanza kabisa cha habari au cha kuandaa habari huko nchini Somalia kiitwacho Bilan, kinachoundwa na waandishi wa habari wanawake pekee. Bilan ni mradi unaoendeshwa na shirika la Umoja Mataifa la mpango wa maendeleo duniani UNDP kwa ufadhili kutoka muungano wa Ulaya au EU. Waandishi hawa wa habari wanawake walipatiwa mafunzo na manguli wa habari duniani, na sasa taarifa zao zinachukuliwa na vyombo vikubwa vya habari ikiwemo The Guardian, Reuters, El País na shirika la utangazaji la Uingereza BBC.
sasa wanaandaa habari za masuala mbalimbali ikiwemo tabia nchi, afya, haki za binadamu. Na sasa je, mradi huu umeleta mabadiliko gani kifikra na kiutendaji? Na nini matarajio ya Bilan kwa siku za usoni? Ungana basi na Everest Mapesa wa redio wa shirika Sauti FM kutoka Mwanza, Tanzania, kwenye mada hii kwa kina iliyofanikishwa na UNDP Somalia. Ni Farihia Mohamed, mwandishi wa habari kwenye kituo hiki cha habari cha Bilan, akieleza kile wanachokumbana nacho waandishi wa habari wanawake nchini Somalia, akisema tatizo sio tu ukosefu wa usalama bali na kuweza kuhatarisha usalama wao, bali pia wanakabiliwa na hali ngumu pahala pa kazi. Akaelezea ni changamoto zipi hasa pahala pa kazi. Hawaruhusiwi kushika nafasi andamizi za uongozi au kuongoza kitengo cha vipindi au dawati la uhariri. Mradi wa UNDP ulifanikisha sio tu mafunzo bali pia kuwapatia vifaa, kwa kukutanisha na waandishi wa habari nguli ambao pia wanasaidiwa na habari hao kuwa wabobezi. Kiin Hassan, mwandishi huyu wa habari hapa Bilan, alikulia katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya, anasema chombo hiki ni jawabu la fikra potofu zilizoota mizizi. Bilani itadhihirisha kuwa waandishi wa habari wanawake wanaweza kufanya maamuzi. Itaondoa fikra potofu kwamba wanawake hawawezi kuwa wakuu wa madawati ya uhariri, watengeneza filamu, wahariri wakuu, wakuu wa mipango ya vipindi. Itaonesha pia uwezo wa waandishi wa habari wanawake. Bilan wamepatiwa ofisi ndani ya jengo la kundi la kampuni za vyombo vya habari la Dalsan mjini Mogadishu, na wanafanya kazi kwa uhuru bila kuingiliwa na mtu yeyote. Bilan wanamulika masuala tofauti kuanzia tabia nchi, wanawake, afya na uchumi. Nasrin Mohamed, mmoja wa waandishi wa habari, anasema Bilan inazungumza na wanawake, itamulika masuala ya kijamii, itajikita kwa kina kwenye masuala ya wanawake na itaibua habari zilizofichika ambazo zinahitaji kuripotiwa. Ni fursa kubwa kwa wanawake kuona masuala yao yanatangazwa. Na hakika Bilan inapatia kipaumbele masuala yanayohusu wanawake, kwani Shukri Mohamed, mwandishi wa habari mwenye umri mdogo zaidi katika chombo hiki, akiripoti kutoka jimbo la Kusini Magharibi, anasema: Nilichagua kuwa mwandishi wa habari kwa sababu nilishuhudia jinsi watu walio hatarini zaidi walikuwa hawasikilizwi na hakuna mtu wa kuzungumza kwa niaba yao. Niliazimia kusaka njia ya kuzungumzia masuala ya wanawake, paza sauti zao. Na baada ya kujiunga Bilan, Shukri anasema: Kila mwandishi wa habari mwanamke analenga kufanya kazi kwa ajili ya jamii yake na taifa lake. Naamini hapa Bilan ni mahali ambapo waandishi wa habari wanawake wa Kisomali watasaidiwa ili waweze kufikia ndoto zao iwapo watashirikishwa. Kin anarejea na kusema kuwa sasa anaandika aina za habari ambazo yeye mwenyewe aliziishi, na zaidi ya yote nafurahia kufanya kazi na Bilan. Tumevunja fikra potofu ya kwamba kundi la wanawake waandishi wa habari haliwezi kufanya kazi na kwamba timu ya wanawake pekee haiwezi kufanya kazi nzuri. Tumethibitisha kinyume na fikra hizo kwa kuwa timu yetu ni wanawake tu. Na tumefanya kazi kwa miaka miwili tukiandaa vipindi vizuri kwa ajili ya vyombo vya habari vya kimataifa na kuripoti taarifa ambazo huwa haziandiki. Sio tu wanawake bali pia wanajamii kwa ujumla wanafikiwa ili kupata majawabu ya changamoto, kama anavyosema mwandishi huyu wa habari Naima Said Sala. Mwaka huu Bilan imeanzisha vipindi vya mijadala vyenye lengo la kupatia wanajamii jukwaa kuelezea changamoto zao. Tunaleta jopo la wazungumzaji wanaoweza kutatua masuala muhimu. Nuru imeanza kuonekana kwa wanawake waandishi wa habari nchini Somalia, lakini bado wana matarajio makubwa. Kiin Hassan, mwandishi huyu wa habari hapa Bilan, anasema: Goolka Bilan leedahay oo loo asaasay waxa weeye inay gabdhaha
Lengo la chombo hiki cha habari cha Bilan ni kuonesha uwezo na vipaji vya wanawake waandishi wa habari katika kuandaa habari na kuthibitisha kuwa wanaweza kusimama peke yao. Matamanio yangu kwa Bilan ni kuona inaimarika na kuwa thabiti kifedha na jukwaa jumuishi la habari kwa misingi ya uendelevu kifedha na kuwa na maudhui ya aina mbalimbali. Shukran sana Everest Mapesa, na zaidi ya yote UNDP Somalia kwa mada hii kwa kina, na kila laheri wanahabari wanawake wa hapo Bilan. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Dr. Mwanahija Ali Juma, katibu mkuu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar nchini Tanzania Bakiza, anafafanua tofauti ya matumizi ya maneno elekeza na eleza. Elekeza ni fahamisha mtu jambo ambalo halijui, au kumuongoza mtu afike mahala, au kulenga shabaha, au kumpa mtu amri ya kufanya jambo. Eleza ni toa ufafanuzi kuhusu jambo fulani. Lakini eleza pia ni kumpa mtu ukweli. Inawezekana mtu amekuzulia, au mtu amezungumza kitu sio sahihi. Kwa hiyo unamfahamisha kwa kumfafanulia ule ukweli. Asante sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Basi nami kufikia hapa sina budi kuweka nukta. Tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, lakini kwa taarifa habari ya redio ni kesho hapo Ijumaa. Na kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store, au unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter Habari za UN. Mimi ni Asumta Masoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta jarida hili na kutakia amani, na kwa heri kutoka New York Marekani.